yebina kedo anye ni odayo Kwelinga yebina kedo anye ni odayo Itina wadina ulagonde nonete Itina wadina ulagonde nonete Zikati we mabenzi matwele tutwa sukulu Kusikati wa mabenzi matwele tutwa sukulu Galika nenda Kulika nenda Lumande Joni Mutua Muteti wa Gakuku Boys Band. Nibamu nana? Leo ni siku ya kusikizwa kwa kesi yako. Joni Mutua Muteti, umu ndene mudana wa kwethu kwa ikwani naku. Anu kwete kilwa kukuli ya makulio. Guze isie va, yani Christina Mweni, pamwena idha wake Julius Ndifo. Ni waelewa? Iye. Ambia makulio. Christina Mweni. Wae. Ibi ndajila waipa ni watapise koti kana. Ni watolo kile skulu na woka ndanzine ya kwa. Ni uo? Bao ni uo. Ninye na utoke eti ndanzine isu. Aye. Nino kia ukuisia uke ndanzine ya kwa. Wambisia. Fe mundu na atuma akuisie uke ndanzine ya kwa. Bayo mwe. Nye nina akuisi. Wambisi. Kwa umapitio maimau. Na yuna yu newe musiki chongo cha kwa kithu ukai. Mwendani kiata. Mabiti ni menyuka kukuboisi mbandi. Nundu wawo kuna ndansi miyaki miyaki. Pakubi na skulu. Kethe wati inye, gisa utoloka skulu. Christina Mweni, kuma wali ka skulu isuye, utoloke te mafinda meana. Yese. Kwa tata ulilikana. Wee and yese. Nyendiku ya nutoloke te skulu isu mbewa mafinda jiana na ikumi nitha ngikengana. Ayii, usunu obungu. Toloke te sabali miongweli tu. Mbona waise ndo lilikana? Eka ngutapie. Vajie kuota na kuiji inja. Bwana jaji. Kuyana nana ukune kiliwa kwa mwitu huu atoloke te skulu mbewa mapinda jiana. Usunu obungu. Mapinda amwini wanekana sinemani. Sinema ba. Mapinda angi akonekana ndiskoni. Disko ku. Ona tumandi koni tuamisi. Chika ataji. Ona kui ingi wanekana atembe tenza ya wiyo wa skulu. Akwa tene ituwa na ivisisi ya skulu. Ayi. Ibisi siya skulu, juu yekenga naiki no uwe tola wewa Nyantibu wangu na ibisi isuwa nandine na anasio Mwikita umbanea Silence in court Hindi kiando Koti ndao zile koti indizazio nda Ninawi india Christina Ibi ndajila jingi, ndo atapisia koti kanda na utuli ile metho na kuwa andulila Na niki, nisikati ito niweka Tiyo ndo mwe amaka, menye mebawa Rona amu isisi ya mundu muka, ginaka inameyandhi Nambona mudana usu, ndoa inameyandhi Ni wendo kuingiva Wendo wachu Ha sawa Ndina makulu ange pangusi isubwa na jaji Na sasa baba Mweni Julius Ndivo utaulizwa maswali Kumbuka umeapa kusema ukweli Na yu idhewa Mweni, ni vinda yaku ya ukulu wa makulio na uine na ulago John ende ya mbe na makulio Wana Julius Ndipo Yee wa mailo Ibinda jila jenge ndo ambiti ya ngulue Yee Nwa monde nengu kweta nge Unduli ile mwetu wako kuo nge Utumia Ningu utabia inge wetha nanda ya mbe wakoti Ayepo anajaji Na mwondo mwze silazi kwa ninga zilea Keva ni mwetu wakua skulu mutule kuhwe Wewewe hata nini Wana Ndipo Umanite ata kana ninye ni mutuli iteku Nelea kumanata na niwe kunimangi tamu vyovye Tasubu umete iko Bwana Ndivo Eka umbeta bwana mbeta musee diwa zikalaku Aza musee Endelea Wisiana siana Ate siana Nisiaku Onetha ni nasiana ata Nisiaku Bwana jaji Iyo ni swali kweli Bwana Ndivo, hii ni kesi na ni lazima maswali yajibiwe. Bwana Ndivo, nini kwa nini naomba kama kulio makazungiwa? Teneko wina siana siana. Kwa mina nana. Kwa musendu panga uzazi. Ona nwisi upo wa family planning. Asi, niye hii. Bwana jaji, utevisi hata. Liuni kule la mudhemba mwone tona usungia. Kamwana takage kiengu wa sialie. Wana kalie siku emisia
Ewa nditonya kuimizia, ona kutula mwiku nditonya. Ona ziku oni zine na kola zile imu nyoka, nandina ya naingi. Yaonekana shahidi wa mashtaka lazima apewe muda wa kupoa. Kesi hii imeahirishwa mpaka tarehe 15 mwezi ujao saa 8 kamili, na John Mutua wakati huu atapewa bondi. Ninda yako timani simwendunga ngirumande nisemba nena kumono